unacheki, na ndio sababu unacheki story yote. Wameitwa kwa kitu, alafu kitu inaniudhina, kitu inaniudhina hii story yote, ni ama maniga. Kuna maniga waliko maniga wangu wako, unacheki. Then saa wote wame join hands, unacheki. Wame join hands. Wacheki, sasa wate wamejoin us na most of us ni wase tumewakna wamecheki. Okay, kitu kitu si understand ni venye msene za kwa chini ajwe kweli anadanganya, wacheki, ajwe kweli anadanganya, but adi inafika point mpaka na insight wase wengine. Kama saa hii ebu niambie, utatoaje allegations saa hizo na unajua ni uongo, alafu na jua mwenyewe unajua una evidence, unaanza ku insight wase wengine. Unajua Kenya yenye tuko saa hii mwanamke anasikizwa sana, so hiyo yanadanganya ama anasema kweli utasikizwa tu, unacheki. Buda mi sijai break, mi sijai break mbele ya wazee, unacheki. Mi sijai break juu mi ujua mi ni ji, unacheki. Mi ni ji. Baka kama talent, kama whatever God alinike, ndi inafanya, inafanya, ishi chote na, kina happen hivi, then ni sawa. Okay bro, wacha tu pole sana. Mimi nadhani sijaifanya, sijui kama hata najafanya interview kai, but wacha tu kuwele. Mimi ni mse mmoja mwenye nishakuwa sikuwa kuwa na hawa say time fulani, na nilikuwa nashinda na wewe, na jana niliona ukitaja hapo ukisema wisdom ni shahidi wako, and the ile moment yenye naweza kumbuka mbele ya Mungu, ile ambayo naweza hapa naweza kumbuka ukiwa poa na ude sawa, naweza kumbuka mkicheka, mkitafutana, mimi nikiona na ni kitu ambayo haingewahi come kwa public juu pia mimi nitaka ku protect family. Unajua bro, ile ni family, nitaka ku protect family, but swali yenye nataka kuuliza, new day anaku attack ama anatumika ku attack? Because mimi ashe ni confessia kwamba mnajuana na mshakuwa pamoja sawa, lakini ile ukweli ambao nilikushowe ambayo maybe ya kuambia wase, ni ati aliniambia in one of the occasions mshai kwa pamoja, mshai bishana. Sawa. So, sijajua ni hiyo one occasion yenye na quote, ama ni story amekochiwa vitu atasema, kwa sababu mi nakumbuka mkienda kukutana nilikuwa nakataa nisikue karibu, kwa sababu nilikuwa naogopa akiniona hapo, juu hiyo time sikuwa poa na huu msee wake, maybe ingeonekana ange feel ha trust you environment. So wewe una feel ni yeye ameamua kukuattack ama anatumika kukuattack? Ukiniuliza, it's either anaogopa kuambia bwanake ukweli, of course hiyo iko hapo, anaogopa tu kusema nianze mimi na Jose, we had a thing, we had something, and I think anaogopa kusema, ama maybe alishasema, but sasa ule jamaa jusi wote tunajua pia zake, yeye ameamua tu wacha tu atakupoze, wacha tu tufanye venye tutafanya, tutumie hii story cause ni inatajia rape,
na rep si kitu chache, acha tufanye hivi, impeleke chini, imfanye hivi, na ndio sababu unacheki ni wasee wamepiga pia, ni kitu, yani hii ni kitu scripted, wame script the major, na wako peke yao. Nacheki, kuna wasee wako behind it, hadi wasanii wenzangu wenye nawajua, wenye naongeanga nao, yani hapa wenye mimi wasaidia na studio for free, yani wasicharge buda, but ni sawa tu, nacheki, yani life. Okay, inasemekana saizi wasichana wanatafutwa ambao ushei wafanyia chenye ule amesema ulimfanyia. Wewe ukiongea ukweli mbele ya Wakenya, kwa sababu Wakenya wanakutazama saizi, and kila mtu ako na past life yake. Mimi niko na my ex wengi, kwanza mimi nishaitangaza, sijui nikasema niko na my ex 500, so unaweza imagine wenye siongeangi nao kwa hiyo namba. Do you feel that they are trying to manipulate people or trying to make anyone mwenye ushikwa na yeye na yuko poa na wewe come out ili sherifu wate mkondo, ama huyu dem ako na fakti yoyote ambayo kisheria anaweza kuface? Wewe una feel anatafuta watu akuface through wao, ama yeye ako na anything against you yenye sheria inaweza chukua mkondo? Bro, mimi nakwambia ODM, yani kitu cha kwanza nimetuklia, mimi si rapist na sijaile dem. Mimi na yani buda, mimi naheshimu wanawake design. Simamangu ni mwanamke. Mwenye kinikata kwa industry ni mwanamke, Gloria Muliro. Wasi wamenipatia hits sana kwa life yangu, music career ni kina nani? Ni wanawake. Mama wangu amenilea hadi nikakuwa hapa penye niko, huyo ni sio mwanamke. Mbona ni disrespect wanawake hiyo design? Ni sawa, mi unajua advantage hasa una take ni cause jina yangu inakwanga imekuwa mentioned, oh, pozame fanya hii, pozame fanya hii, unacheki. So hiyo ndio kitu wanatumia. Wanatumia, unakumbuka ode, our former signee hapa hivi akitokea na the same allegations, whatever, hizo. So wanatumia hiyo, wamerudi kutouch kwa the same topic, ndio Wakenya wakue like, eh, huu jamaa natajua tena kwa hii staff aje, umeona? Sasa hii kitu mimi najua ni hata sasa hivi venye tunaongea, Safaricom ikaambiwa itoe tu data ya phone calls na messages zangu na UDEM, tutaona penye ukweli iko, na cheki. Na ningekuwa, yani ningekuwa guilty, you can imagine. Kwani naweza kuona tupa tupa mdomo naongea kwa media, au hiyo ku make fun? Mimi make fun, naweza kuona make fun kwa mse mwenye nilifanya kitendo kama hicho.